Yes, ni top news ya Winwin TV. Mimi naitwa Clever T. Karibu kwa time nyingine tuweze kuenjoy na zile story kutoka kwetu Bongo Tanzania. Check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram kama Winwin Media underscore Africa. Kule Instagram michongo yote fresh tumedrop na maisha yanakwenda shkopa kabisa. Au sio mzee? Miongoni mwa story kubwa tulizonazo kwa siku hii ya leo ni story pia ambayo inamhusu mtu mzima Tupac Shakur. Barua za mapenzi za Tupac Shakur ni miongoni mwa vitu vinavyopigwa mnada katika jumba la maonesho. Mchango wa muziki wa hip hop ambao unashirikisha barua za mapenzi zilizoandikwa naye akiwa na umri wa miaka 16. Kuna barua 22 za mapenzi zilizotiwa saini na Tupac Shakur akiwa na umri wa miaka 16 na kutumwa kwa Kate Lol wakati walipokuwa wapenzi katika shule ya sanaa ya Baltimore mwaka 1980. Barua hizo zinazungumzia kuhusiana na kukutana kwa wao kwa mara ya kwanza hadi penzi lao lilipovunjika na barua ya kujuta alipotumwa mwaka mmoja baadaye. Zote zinakadiriwa kuwa na thamani ya dola za kimarekani 1060 hadi 1080. Yes, hiyo ni story kutoka kwa mtu mzima Tupac ambao pia tunaendelea ku drop nayo kupitia top news ya Winwin TV. Tukiachana na mchongo huo, tuna story pia ya mwanetu mwingine. Vazi lenye historia katika muziki wa hip hop linalopigwa mnada. Taji hilo la kifalme lilovaliwa na msanii nyota Notorious Big wakati alipokuwa akipiga picha za nyimbo zake za mwishoni. Picha hiyo kwa jina Mfalme wa New York kama ilivyojulikana imechapishwa katika majarida tofauti, kanda za muziki, t-shirt na katika kuta na hata katika msururu wa filamu kama vile ya Netflix kwa jina la Luke Cage. Big alivalia taji hilo siku tatu kabla ya kupigwa risasi hadi kufa mnamo tarehe 9 Machi 1997. Jumla ya bei ya taji hilo katika mnada huo inatarajiwa kukusanya hadi dola za kimarekani 200,000 hadi 300,000. Yo, tunamaliza na mwenetu Chris Brown ambaye pia ametoa tathmini ya mpunga mrefu lakini pia views wa kutosha ambao kawatengeneza kupitia akaunti yake ya YouTube. Chris Brown ameshirikia video yake Loyo aliyofanya na Real Wine pamoja na Tiger kufikisha views milioni 1. Hii ni video ya kwanza kwa Breeze kufikisha idadi hiyo ya watazamaji miongoni mwa kazi zake zote. Mafanikio ya video hii iliyotoka miaka 6 iliyopita yamemfanya Breeze atupe story kwamba alitengeneza za video hii kipindi akipitia wakati mgumu akiwa chini ya uangalizi wa kituo cha matibabu ya watumiaji wa madawa, pombe na mihadarati. Mwaka wa 2013 mtandao wa USA Today uliripoti kwamba Breeze aliwekwa rehabu kwa siku 90 mara baada ya kurusha jiwe zito kwenye dirisha la nyumba ya mama yake mzazi. Asante kwa kuipa time top news ya Winwin TV. Mimi naitwa Clever T. Pia time nyingine tukutane tuweze kucheck na zile story ambazo pia zinawahusu wenetu ambao wao wamejikita zaidi kwenye kipande cha burudani. Check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram, lakini pia subscribe YouTube channel ya kwetu ambayo inatembea kwa jina la Winwin TV. Maisha yanakaa poa kabisa na kila kitu kinakaa guda paka Carlo anavunja mkeka.